Moja kati ya umaskini mkubwa sana ambao mtu inabidi kuwa nao makini sana ni pale ambapo unakufa kifo cha mbwa, yaani ni kufa kifo cha kimaskini. Kifo cha kimaskini ni kipi? Kifo cha kimaskini sio pesa, kwamba kufa kwa sababu wewe ni maskini duniani na kujua kwamba huna hela kama vile ambavyo wao wana pesa, lakini ni kufa bila Mungu. Mtu anayekufa bila Mungu, hicho ni kifo cha kimaskini. Ni afadhali ufe katika kifo cha aibu cha kukosa pesa, lakini sio kufa katika kifo cha kimaskini ambacho kwa lugha nyingine ni kifo cha kumkosa Kristo kwenye maisha yako. Tamani kufa na Kristo. Anasema kwa maana wale watakaokufa pamoja nami, anasema nitawafufua. Kwa hiyo uwe makini sana, utaitesa dunia kwa uzuri, utaitesa dunia kwa sababu ya maisha mazuri, umaarufu, jina kubwa, vyeo na kufahamika sana, pesa nyingi, vibaraka vidogo vidogo. Hayo ukajikuta mwisho wa siku unakufa, pesa zako unaziacha, na Kristo mwenyewe kwanza ulishamkataa wala haukumkubali kwenye maisha yako, na hatimaye ukajikuta unakufa kifo cha kimaskini. Unaingia kaburini, hauna Mungu. Biblia inasema kwa maana wale waliokufa na Kristo, anasema kwa maana wamekufa pamoja na Kristo. Na yeyote ambaye atakufa pamoja na Kristo, Biblia inasema kwamba awe na hakika kwamba atafufuliwa pamoja na Kristo. Sasa sijui wewe ambaye siku ya leo unajiamini kutembea mwenyewe, wakati mwingine pia unatumia miungu, madawa, uchawi, kwako imekuwa ni kawaida, lakini haujakubali kumpokea Yesu Kristo ambaye alikuja kufa pale msalabani kwa ajili yako. Haujataka kutambua hiyo thamani. Take care rafiki yangu, usije ukafa kifo cha kimaskini. Narudia tena, kifo cha kimaskini ni kufa bila Mungu kwenye maisha yako. Hii ni hatari sana. Ni afadhali ufe katika kifo ambacho wengi watasema huna pesa, kama hizi pesa ambazo unazishika kwenye kazi zako, ambazo wakati mwingine pia zimekupatia kiburi, mpaka unasahau ya kwamba yupo Mungu duniani, mpaka unasahau ya kwamba hizo pesa ulizonazo amekupa yeye mwenyewe aliyekuumba. Lakini cha ajabu, anashangaa kwa sababu ya vidogo vidogo ambavyo vimekupatia, umesahau hata ibada, umesahau hata kumpendeza yeye. Haki kwako imeondoka. Nataka nikwambie rafiki yangu, tamani kufa pamoja na Kristo. Mpokee Kristo, ishi naye, mpendeze yeye, na hakika utamaliza vyema. Huu ni Mwinjilisti Jovin Chafu, na Mungu akubariki sana.